kamanda. Hajawahi kulala. Nini ambacho nilikuwa mkizungumza wakati uko naye hospitali? Sasa yeye mwenyewe alikuwa anajui tatizo. Naam. Yaani hata yeye mwenyewe ni mazungumzo ya kawaida tu kwa sababu hamna aliyetegemea kwamba ugonjwa huu unaweza kumshukia. Kwa sababu tulijua ni kitu cha kawaida tu. Okay. Na jina mwashwa serious. Hakuwa serious hivyo kuonyesha kwamba ni mtu wa kuchotoa. Huyo ni shangazi yake Agnes Masogange. Na wazi ya ni majo zitere. Buli ya ni laga na nakata kauli. Roho yangu inatolewa na Israeli. Yewe la uchungu litasikika. Kwa karibu, mara mwisho kuzungumza naye ilikuwa ni lini? Navoenda hapo hospitalini nikiongea. Maongezi yenu yalihusu nini zaidi? Tukawa kuna vitu naongea tu kawaida na anaenda kuja basi kwa jioni. Kaongozana mtu wake tukatumia enda pale kwa